Banondo Joamba akanena mwananya adoto ali kabati. Akanena funde dende muziza kabati. Vaka majunali adoso mesi wa kabati. Vado tungwazi yoko mwari ya tunga kasiti. Ezi nzila da. Hizo ziloha mnyezi mungu. Mnyezi mungu subahana wa taala. Hamholelea. Zila mamba upia zila ndago. Adoso meswa ni majini. Adoso meswa ni majini. Zila zoparwa ndago. Zoparwa ndago. Na ndago isa mdua. Jaka ndago mduiranzi. Azadin. Ibn Abdul Salam. Sotwa nolo olama. Azadin. Ibn Abdul Salam. Sotwa nolo olama. Handisoso mema hamengo mineani. Henda soma tashindwa na zonu hawa zoya pia. Pia. Cheba nama jintiro. Uduwa ilaisha. Akosalua sumusu. Ebe internet ngojonga na sanga. Eze kasetiza ukumbi ngojozo na sanga. Ebe lefitina la ya telefoni ngojolishi ya sanga. Ndemana kwa wano. Ya soma wano. Ya kawaneso wando ya kiyama. Indesha tukuzo wando wano. Ya yonasu. Inna zalzala tasaa. Omdiho, omdindindo, omdundumo, wae kiyama, shaiwa na adhimi, sono ngungu, kabisa, kabisa. Yeo timlevi, ngujolewa, yeo lomziro, ngujotomua, watala wakula dhati na hamli na amla, watala nasa sukara, wama umbi sukara, walaki na adhaba alba, shadidi. Ngojonoa, nguwalewe, nukwali walewe, shakwa janwa. Shunde shadunde, sabano ya. Salimawa Abdurrahman, nguwamu asulisha, arumemasi. Akania ilmu hiyo. Akausia wa haja. Yuzindu wakani yauli al-Habibu Omar bin Sumayt. Masi yeye wakati al-Habibu ya Jahula, amtungia kasudeila, sururu na ama anha al-biladi. Wa? Marham fil maahidi wa nawadi. Haya naktasi sofu wa al-amani fatoiru liumni fil bushra yunadi. Atana liyawmu fakhru bani Sumayt wa ibetua lul-manakiri. Mimi ntujua, wajuzaa na mingwa joo zamba. Cha wakati mifanya mukaba leka miwa miche, mianga lambabe fiki ya Said Muhammad Abdurrahman, ne lugha, kaya lugha kejazidi, shake tsonsi ni mwefiki ya. Cha mpaka mdu joo someze kasugaza. Yangaleze itubak, yangaleze mushakala, yangaleze mukabala, ujo lugha, ujua lugha kiarabu hindini. Mane mashahira arume dunia pia ranzo mwando ateja onde mwiso wandu so dodunge mashahira sizama kadozin ke kasida al habib omar yambaba al habib asida man bin abu bakr bin sumaj hal thamma ghayruka ya ilahi yurtaja am hal li ghayrika nashtaki ahwalana am hal yakhibu rajauna bika sayyid le jawabu kalla bas le jawabu kalla yakaufanya thamma shatufanya thumma harfu atfi na thamma harfu makan dimana haifu. Eka ukansi ngo tsunju. Zekasui dazaisi mwawo da Abdurrahman haka hodari waize ayi muzinu zaki ada muzinu razibala haba yaani hadini na kusara. Uwamboti ndizo na watungyama ndizo. Shaka mitu muamba kwezi. Ni wapariri fanyezi nukosi. Lala juzi shamba marse. Shaka aswa tandai. Nga wala salizi njibizirenga awa hama bunji liyo. Yadabu. Nafutamba zawa. Au salizi ni mzirenga wa politiki, ito na maana, raundunia ni raakia. Nga wasalizi ni mzirenga wa majlisi, ilopo hawa na honesa wangu. Manekanda wunula ya, inde mbabi ya kweli hauli basi. Sheza duga manunda bonduvu, ndago. Eka majlisi wani wanzo honese kaupahando. Eka ndola ya wani wanzo honese bania wa kaiwende sonda wa shatinda he. Ala haku lukangu, sabuzi lezima yamu. Tengonelewa, eza duga wotobiambi. Woku mbihi, yiyo sijibali, tijindini, karjado shindwa sisi wako mwono. Hoza halasali ya ufanya juni kilitureli ya uwanuwanu. Uwanuware maoze nungozinu, waje watu ema wane hao. Si leo rilio rikubali watu utu ema wane hatu. Na wadoro ngowa, nga wadoro anziha, ilo wana hatu watidoja wa hadalwa. Ilo wana hatu watidoja wa hadalwa. Habange kwenye. Na mprofitaba rilio mbamisi na mbondi izo. Mwamba dinuru ujitata za yonzi wano. Wengo wana jepesi ya mweni vana inogo tundu. Rihunde nzi ukwezi. Rihunde nzi. Waniyo nyambo nge mkubali. Waniru jweli bawasi. Omawa andani wei. Shomawa vili. Wajofanya wakutuba. Watungwa ziyo. Wanziweze deba. Izuru johuza. Nijweli bela sana.
izo byohuza atazilibondwe na wili waje wananyaswa lolondru wa juanza waje nano waje amatwaye nano wandu waje nano wandu koma ijua paru wandu wawe shana mtofita vaha rilio sisi rambo kandizo zorendeha mje na wala wambo chindizo rijeru wanani tinkondo na waje pia heni na mna wajohuta eka wajua mandishi na jojibu mandi eka kutuba na jojibu kutuba efaida hapo ilo wana waje hao What did you do? C'est le moment de drama dans le même Mahayopi. Harumia, Naka Shuja. Il y a un code grève et un lycée. C'est le moment de drama dans le Hende. Il y a un nez sur le Kaliyo. Ah. Amishahid, il y a un autre basse par un jour de Sirin. C'est comme un adabu ya wando moroni. Barakallahu. Baka fasi le Quran et le loka de grefila. Baka wa sona limdujaye. Oui, oui. Au souffle d'abord consommé. Baya limdujaye. Il y a adabu ya wando. Nabonge ministre. Chali mdujai haroho, umsirini liati domon. Shenda bakara meze skalie, nge na haja ya haya ilmu ya haya, baisha mrogo za nani. Sheti so ispia kataka. Sera mwata droma na ado shangazen sirikali ya komori. Amjwabeza ahina Ahmed Abdallah. Baizu anambiazo, personal ma. Anabaka Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah hende maka, hende omda haja. Hanipara tende timono, harenge tasbiya anika, hamba Sheikh Abubakar bin Salim, hanzingiza na mina awe kamiu huanza lillahi ta'ala. Sirema wada drama na barandze msingonde paro juwa ze kabuyo. Yandi sahabo. Anze nongozini, zona sababu zo handisi. Shezo na kanada nambe. Usiku mwana msibitakova. Usiku mwana msibitakova. Naduenda noka u. Banga ubaldi ya tulasoma, kore hifa, labda anungwa doja wanyali ema za moya hatu. Na morison. Na ya morison. Ibn al-Qayyim akarongo ambaka anail mushajaru thamaratu al-khashya wal inaba ila Allah. Vanu ay munum ritu tingo wal. She marunda wandu wa kunda ndo urambu wa hago. Ndo urambu wa huwa ndu wanu. Namdejezi yo zahale, namdejezi na swahid dunia, namdejezi na sahil Risalatul Muawana, Risalatul Muawana, Barakallahu Fikum. Mdejezi yezo, miamjwa njeza baudhi yezo vana. Ngabo Risa, ama tathkirat, libni jamaa, yoshi yoshi awanese inamna bada usomu, ya adabu yako nuwandu indi. Tathkirat libni jamaa. Aljamia, liya akame rawi adabu sami, al-khatibu al-Baghdadi. Angalie namna apanga, tuwabia neheli wa maziwani wa kaukaya hale. Sheshe huu kabisa, maishi ye mdingoni, shata nganya zimbu mwenye, maski nenge mpari sechi. Nsonza na mbezo za mbaba, mchujwa mbaba mbu nifumbuwe. Sitopia mbezo pia. Shoparo adabu talab wa muntaha al-arab. Kaifa tusubihu aliman min ulamai l-islam. Ya Muhammad Ali Shankar. Ya lahu min kitab. Ya lahu min kitab. Asalani. Ya lahu min kitab. Ishoshi yoshi honesawo, hata wala wananongo wakubwa ha. Kujiula maswali wansonzi pia sisi somba kujirendo maswali atajondo maswali bazee wasili amrudunia tsirongoze fulani be mwana nyu haja kajeje uzadeni amrudunia tsirongoze fulani ba fulani ako hospital kajeje mlauli amrudunia tsirongoze fulani ba juzi akahunduja yani uenda kombo ni gotoni kwa maji ya marufu ekaukiri urengeze nkudizila kutoma shishioni yabo ndwa sarfi dunia wala Alim, gianzwa kimfano. Sparumona sinu mwada droma na kao perewe shaya. Halafu, simundwamba mdohone ndia ya majona mada ya sulfa. Haa, sambeva no, onudhuru ulonu oku no tobaki. Jimbana wa mwondo shasombe kwa katinja niki. Ambeke hamafu yendea okejani wana. Obasa. Ishe umalavira. Halafu leo ndu musomo ya dharawi le dao, ya dharawi ensi, ya dharawi hu alaho. Ewendo. Yende kasara rondo. Ambanga mndo, ekawa hamamfu. Kajamba lole mwana mwana mshwai, na waka lole mwana shamba, ekawa hamamfu wendea ya bo. Kwa janiwa na, ya bo chisha, matukujo ni banguwa. Yende namna mreko, tukuzi.
anajiona kwezi otukufuwa heni ya kuna mabiti nuwa zewala na isi hendo wanabando rakahamba ya uka Alhabibu Omar bin Sumed wakati ya kaunguja basi Sheikh Abdallah Bakathiri ya mbae ndi ya msume Sheikh Abdallah Bakathiri ya mbae Sheikh Abdallah Bakathiri ilkindi wanata yeti sharifu Allah hadharuma tuhuja Sheikh Amda mdu swafi hata wano mtu mekadondaru hamambia kanamemba ilu wanzo hunduniani hamba mazo ni kekafu ya mazarifu wa nwaria nkadoa raro mtu mekambia kabaika vati sharifu ujoka wali vahanuli yo mpaka konsini mwezi amdi zaafu sindizu wabu isi zaafu Sheikh Abdallah Bakathiri mambia ni kawendea zamza za seda Ali Badr aparokanzi wanambua mabatini ulalamu wabiri wana mshe hule swafi amba inde daraja la muyahonda ambirwani mwanamshe hula amwendo zangu mbuja na balaka ndasi ya tarawe ya Alhabibu Ahmad bin Abu Bakar bin Sumed manavala ngufo alafende mnashwe naye ajorenga vala aduendelea wanuwa mika uwendezi wawo ni wano asika sisi nga ranzo hailu ijo heshelewa ijo ufikiriwa Wanti lazima ni mwama daja doto ya mawendoano Wanti pangazi njisha sinodo uzamba Hezi dakia kumezaanyo zinu Hezi dakia shirinzaanyo zinu Ya mdi wafanyazima amengo mine na mine Halafusi kuzima Ay, garwa mwenda ngabasaa kamili kwe Haa Labda sisi ngatungudu vuzizwa mahatsa Karanzi lewo, inalilewe na ile irajona Abo nge, narenge Tartibu, narenge hindi Ba kwezi, otu kufuhana Kwezi, ekomorisa, ekomori Ngungudwe shita Na sina wanazilia na wengi wa Kikomoro, mizunga mzijua upia. Wadunga, ema kadiani. Na sina wanazilia na wengi wa Kikomoro, wadunga wanu, wangamia, waparao, wanu wazungwano, lokali mwenye makatoliki na indini, yani, kwa sina dini, wajaba kihonzi. Ekakadja shinda rashizo wana wajawo, na maneni ya kaujabanuka jabala mana, Ekari funwe matosi wanduaji leurizuwa maana nizala ya. Kajabala maana. Manaye miliwa maudomba zinkaziti. Yabo sefini. Yabo zisa. Jeli za nisuruhu maana nionzipia. Ngono komori waliso zitoa. Ngono sawala hadharmuti. Mdwa masali mbinafith. Wali minaulia ila. Akauroa ranzi hadharmuti. Yaje yende. Ngazija. Ya hauli ya Alhabibu Omar bin Sumed. Ngawe hunu pari. Kutui ija Marseille. Yewlo Marseille. Katu ijayimu, zenungizu pia. 60, 40. Na waleo, kanga mmashuguli ula ujoka ufumbudwa. Ngolivo 200, ili wende wafumbudwa. Ngolivo 200. Wahaika na kwa. Mwangamifu. 200, wende. Sababa mtu ufumbudwa na amu. Chuanzi ya mwefengo jufu. Banafula na amu. Chua ya nyungwa. Yewzi dindi. Masiki nengewishi hadithi ya jahe. Jahidu waduka bakhili anafari baka mdu. Endaka usifu mdu alafu, ambaye matu ya mali masi ya mbagojo undashiwe. Embuwa yu ama upanga mbagojo undashiwe. Engozi ya maharini ya mbagojo undashiwe. Aduambia ula mdu ya nzio na ula mdu ya nzio. Alafu bana wala ngojue kamdungu rovoyeli la. Mbuzi kishandabu zinji ili haanchariza ula indeze shingwe. Atenswabili hendea bale mkuba hendea renge. Amba tijande ngezi laziviza ama nazi. Ama dezalo adu amba ambashe. Ndabu andabu. Uchwa mbandabu wa mucha mandabu. Uchwa mbandabu wa mucha mandabu. Uchwa mbandabu wa mucha mandabu. Abunge, nabwana. Kwa kutunda siri mbata. Abunge kwezi. Sobru mina rahmana. Kwezi na mpikirenyi wanu makausuni wana. Mwangalie harumwa mahamzima. Ntaena sali. Mrambie. Rijesu onzi pia. Rilali heno wa komori pia. Haina mdu wanzo ziyara. Haina mdu wanzo hauli. Haina mdu wanzo mazarifu. Haina uchu wanza. Nano waenga. Na waje. Nawaje, nawaje, ya ujoka ama naje, ya ujoka anzia naje, basi ngatoka waka mbwane ya na mwata hii. Ekarifu kabla ayu, ngabuwenji wato zifani. Ngabuwenji wato zifani. Usilamu kodole wa mdu wano kodole wa wano. Abunge insha Allah ta'ala. Nguna nike khatma anje mama ndi asini mama kakwa. Amen. Shemu woi hanze masiwa, atukuze masiwa, tole hanze tafsiri. Umane dagomwa tione siwa, mda iwa ya akamu nikiwa baada hafu. Wangu wende wambaka lazima nikua Sheikh Muhammad Abdurrahman ndiara mungu kabisa alafu mnyezi mungu vahe ya kaumonezi inde namna matali bila ilmi amanda ami mnyezi mungu akotu kuza mwana Adam ndo ura mungu wa ahe yengo fikiri Sheikh Muhammad Abdurrahman mzima hajo ndiara mahafla wangu pia wajue ya mwambiando yeo ndo wa haha ya no yendo wa itandaya no yaka na magazde kwari no chaundu pia utudu Sheikh Muhammad Abdurrahman pia naeka jaka uyanze chaundu pia utusiwa وما يعلم جنود ربك إلا هو
wala pia ngati ngodu zwane malai namjue anatu nanga ndi yabangizo kazichi ezilawa labda ngajorete esharto indi uramu awi chabani hayu mino shula shino shononde ikangisho armawala ikakashia armawala awo sho tsinza haina mushambira balarka tsawafatia ya wana nyasi na nifamihim Rabbi Shalom Arahaba, Sayyid Mustafa Mwini Mkuu, ikawande alole binti wae, na ushuhudu weneze nungozi, nane ni mdu ya saidiye misaada yonzi pia ngenene mwanani ya ilayamu ya amus, wanzani wahe wakavano, ama Sayyid Ali Hamid, Ahmad Hamidu titsanda ili ni hunde wonti, mana ili jenerula tofauti. Baba papo zanisi amba Sayyid Ali wa Hamidu, titsanda mjiniyo poro Ahmad Hamidu, na wendu ndayo wae. Ande rahma Allahu aljamee mnyetu subhanahu wa ta'ala ya warehemu wanwao ya watukuze inshaaba sha mimi ya mumbo mungu baada ya fateno tukoteza haja zonti pia no ando wasaidie wananyasi wonti pia tayari haswande famii ya mufti huyo yakofanya ramu mera mshi no wanzani waone mazimeje wote washaja alhamdulillah mungu na wendeze tina ushindo waza wonti pia shanga shukuria mwenyezi mungu anike baraka na khair shiyo niomba mimi wanama wako moyo haina mungu ambakala Allah haishilwani mungu Eke hali ndainu yabo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ala kulli hali wanuko je paro ka bahanu watoka wanazioni wa hupia sehemu posisi inga mimunda uwasoma wao wenja no wajinga hiyo ke je paro fanyia that must say daima wao wenji kana yani Yamba ukaja watoto ambao kwa wasoma ngo wengi anwaji ndio kile pale kuna. Nyezi ngo hanti elimu yeye hanti mnaigumwe wanao tabia hata wale wa masu. Hanti mnaigumwe waya kanaki sema watoto. Ngamda kwa mlapizar mera dio. Amba na wale mbusungu wa hoi. Amba ibo baada mtu wasoma mtu akaza hizo vanu kwa tonsi ngo. Namo fasili shamsisi. Yama Ibn al-Jawzi akanaki bayansu la wanda Tanganyika ale sunni ni mashia wamelunga tu mdabu Ibn al-Jawzi upande wa juu ikanda huko naonda huko Ibn al-Jawzi mkanaki sio na mtu tutatoloma tena ambakanga na ndori juwe ikaa ndinde kaira na Abubakar au Abubakar ndinde kairi hanali Ibn al-Jawzi ambando la lole mwana e mashia wa cherere akawani alo la Fatima wa ali sunni wa cherere aka mtume alole mwana wa Abubakar ni sidi Sama zese mwizizo samba laima haba kini, traki. Wansi pia haina mungu tuso indi. Abungezo na kama zani usie, kwezi hotu kufuana. Na mfanya renge saa, idua ndi saraziti zeti mate. Esa liyonga dojuu wa teno kutofanya hapo. Baisha doka wana ene exposition, wala wa huza mami sambusa, na jauna kia. Shara ndi saraziti zerata, ilo wana hatu, waoneza hatu. Sindai basi, ni mawali. Mwada Abdurrahman, Alhabibu Omar Fesume, Alhabibu Swadi Jamalile, nene mawali wadunga wansi pia, netonika tulalawia, fakullu alwiyun, hani, fakullu mamasha ala tarikim, fahuwa alwiyun, wami mfarikim. Wanunga wahalawia, nangabu alwiyya, alwiyya, de mazarifu wawo wawo, alawiyya, de mdiadunga tarika ya hawa ya kindini. Je dunge tayna ma jamai charma politika tanso jo avangi o veru ala indeni na mdweze sana disazoran esalati ya Tanzania ngamombo kwezo wazi watu ndoba insha Allah taala wananyu wanu mwatanga nyambavezi itwari fanye ndongo manala kula sibo la kwa banka tete fanye ujinga o wanatu maudungu ajo fanya ajo kwa ma izonda bozi savo avangire kana reference ho wan jazakumullahu khair Kamjoni sami huo wakati na urenga, banka bati mdu ya rongwa wane ala tawakati, cheze nongo wizu mzandisi. Mimi tamwaka nga mandiso mindi, nga miyabu na tewanze. Mimi tana wando adolina, wala wadingo lina nduwa huu, kunga zujo mfungeka kwa jenda. Fesi wando ikawo baishe karjenda, nga zujo fanya ha, siura mbiore ndi hakwa bula, nduwa jo ndomba hiri ya kensi, siyo nda ikana zuwa ni mduka tujo ina. Mguna rafikeza khere kamo. Kuna le jiji la pari lino mnyezi mga wanike imani na ikhlasu insha Allah. Mbaru wafike za kheri. Ajote fatia hiyo hamuomba. Fundi watu. Na netumfa ibahi ya kemno. Na kamuwa vente asumu uta umananyate na atima na atasi. No, na basa hara. Miumjua.